Gavana alinialika, akaniambia leo kuna sherehe muhimu sana, wanazindua mpango ya kugawanya dawa katika mahospitali hapa Mombasa. Akaniambia mimi kama mimi naweza kufika nifike. Nikasema mimi lazima nitafika ili niweza kuonana na wafuasi wetu ana kwa ana. Sasa nimeongea na gavana pale ndani kwa ofisi, wamenieleza ya kwamba hapa Mombasa watu wanazaana sana. Ile yesho wanakuaruzana sana. Wanakuaruzana sana. Sana. Ameniambia ati wale ambao wanazaliwa mengi zaidi wanaume. So wa kike. Ameniambia wa kike ndio wengi kushinda wanaume. Nimesema hiyo ni sawa, kama wa kike unakuwa wengi sawa, wanaume wanaweza kutoka bara wanakuja hapa. Kuna shida gani? Sio ni sawa sawa? Lakini muhimu zaidi ni kuboresha huduma kwa wananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali ya county. Na mimi nina furaha sana kuona vile kazi inafanyika. Juzi ile shirika kampuni inaitwa Infotrack imefanya kura ya maoni Kenya mzima kuangalia vile huduma inafanywa katika Kenya mzima. Matokeo hiyo, na mimi nimeongea na mkurugenzi wa kule Infotrack, inaonyesha kwamba magavana wa Azimio wanafanya vizuri zaidi kushinda wale pande nyingine. Hiyo tukio imenifurahisha kabisa. Lakini mimi ningependa kuambia wazidi kufanya hivyo hivyo. Maana yake tunataka kuona kama watu wetu wanapata huduma sawa sawa. Hata wale wengine wa pande ile nyingine wa UDA, mimi ningependa kama wao vile vile wangeimarisha hali ya huduma kule ambayo wao wako. Maana wale wote ni wa Kenya. Sivyo? Sasa vile mimi nimesema, najua shida iko. Nyinyi bado mko na shida mingi zaidi. Si mnaumia zaidi? Si mnaumia zaidi? Lakini mimi najua shida vile iko, wanashughulikia. Nataka kutoa shukrani sana kwa kijana wangu Abdul Samad kwa kazi mzuri ambayo anafanya pamoja na timu yake. Sasa tungependa kuona kama serikali kuu ya juu vile vile inatekeleza wajibu wake, badala ya kusema maneno tupu domo kaya. Gharama ya maisha bado imepanda sana. Bei ya unga? Juu. Bei ya unga? Juu. Bei ya mafuta? Juu. Petroli? Juu. Sukari? Juu. Sitima? Juu. Sivyo? Na wanazidi tu kuongea kuongea kuongea. Tunasema madomo maneno matamu sio chakula. Tume wananchi wengine wanalala njaa bila chakula chochote. Ndio sababu mimi nimewaambia wana jukumu ya kutekeleza wajibu yao badala ya kuzuru hapa na pale kutangatanga na maneno ya porojo porojo. Hiyo ni maneno mengine. Sasa vile nyinyi mko hapa Mombasa, sisi kama Azimio tumesimama imara. Na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa. Gharama ya maisha mpaka irudi chini. Sio? Alafu yale mengine vile vile ifanyike, kukagua mambo kama sawa na kadhalika. Eh? Sawa namna hiyo? Sawa namna hiyo? Sasa kupande ingine, vile mimi nimesema juzi tulipokuwa pale, ati vile tunakaa hapa kuna vita inaendelea kule kaskazini mashariki huko. Vijana na kina mama wanapigwa
mabombo unanawawa. Watoto wa Palestina na kina mama wanapiga mabombo na serikali ya Israeli na wanawaua bila hatia. Tunasema hiyo mpaka ikomeshe. Ikome. Wacha mambo njama ya kupiga watoto na kina mama ambayo hawana hatia. Na tumesema serikali ya Kenya mpaka ichukue msimamo. Bwana Ruto amekaa kimya. Alitoa taarifa anasema yeye anaunga mkono Israeli. Nasema wale wa Palestina vile vile ni binadamu. Ni sababu tumemwambia Bwana Ruto wewe toka nje, pana kaa katika kwenye shimo huko na unakaa kimya na watu wanawawa. Kenya mpaka iwe na msimamo kama ile ya bara ya Afrika, umoja ya bara ya Afrika AU imetoa taarifa na msimamo ya Afrika wote. Kenya inayumba yumba. Haijasimama imara. Timu nasema sisi kama wa Kenya tunasimama pamoja na wale wa Palestina ambao wanawawa kiholela na serikali dhalimu ya Israeli. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione mkono hapa hapa. Takbir! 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 Asanteni sana.